Subscribe to my YouTube channel. Uzamini wa Resolution Insurance. Resolution Insurance ni watu wa bima ambao wewe kijana mwenzangu ambao tuko pote unaweza kuchukua muda wako kwenda kukata bima yako ya afya na vitu vyako vyote unavyomiliki. So ningeomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe mkurugenzi awasalimie tu watu wa Songea. Si ndio? Kwenda. Yaani bila yeye kuwepo hapa, mimi singekuwepo Songea. Tunaenda kwa pamoja kama unampenda Harmonize, kama unapenda Wasafi, tunaenda kwa pamoja. Unamuona mama. Mama huyo. Mama huyo. Yeah.
tumezaminiwa Revolution, lakini pia Dragon Energy, lakini pia King Lider, King of the Sound, lakini pia Ruhuika Hotel. Shout out to you na Wasafi Media, Wasafi TV. Sima, let's go. I like
siku sana na macho kameweza kuona umepigwa zaidi sana ni namba nipachike Mungu ila kitabali kichukua usijewe kambi changa ila kwa kamaza kukisumua If you never see you know those people I saw to go the body times I'm not the one who go the last people I saw to go the time to come back If you never see you know those people I saw to go the body times I'm not the one who go the last people Show me what you got Show me what you got. Say it, jump it down. Happy birthday to you. Happy birthday to you. The brother to me, what is that? Jump up, give his neck. What's an afura? Nita rima na kucheza. Washa ishima. Weka keki juu ya meza Hakilo usini cheke Nimekuletea zawadi Haki mwana mpete Haja na tuku na magi Asiteka kumagia Nakakichaka Washa kutenda itaposi Siku yako nisha kikoti Kupu rafiki zako tunasema Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Sina kutos Hapa
kutoka pale hapo kuna watu wengine wako mbele hivi sebere ni nani sebere copy down Thank you.